yako juu kwa Bwana, sema haleluya. Sema haleluya, haleluya kwa Bwana. Sema haleluya. Haleluya. Wewe ni mtakatifu. Haleluya. Hakuna kama wewe. Haleluya. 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 Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu. Msalabani damu inanena mema, inanena mema, inapangua yaliyopangwa, inanena mema, inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Yesu twa kutukuza. Yesu twa kubariki. Mfalme twa kuabudu. Yesu twa kuinua. Twa kutukuza. Mfalme twa kubariki. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana na kuabudu. Twa kuabudu. Inua sauti yako zaidi, mwambie Bwana na kuinua. Twa kuinua. Bwana twa kutukuza leo. Twa twa kubariki Bwana. Kubariki. Oh, sema na kuabudu Jehova. Twa kuinua e Bwana. Kuinua. Twa kutukuza Jehova. Twa kubariki Bwana. Twa kubariki. Inua zaidi sauti yako kwa Bwana, mwambie Mungu tena. Na kuabudu mfalme. Na kuabudu. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Bwana. Na kuinua. Na kuinua. Hey. Ukiinua sauti yako zaidi mwambie na kutukuza. Na kutukuza. Na kubariki Bwana. Hey. Oh, wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa mafalme. Bwana wa mabwana. Inua zaidi mikono yako, Alpha na Omega. Alpha na Omega. Umetukuka. Sema wewe ni mfalme. Mfalme wa mafalme. Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Yeah. Sema haleluya. Yeah. Wewe ni mtakatifu Bwana. Sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu tena jioni ya leo, mshukuru Mungu kwa kinywa chako.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya ajabu na asante kwa sababu unatupenda upeo. Wewe ni Mungu wa ajabu, unaishi na miliki na kutawala katikati yetu. Asante kwa sababu umetulinda. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai uliotupa kwa neema yako kuwepo hata hapa saa hii na majira haya. Kama uishivyo na roho yako ikaavyo katikati yetu na kumiliki na kutawala, e Bwana, upende kusema nasi. Basi useme na kanisa lako, useme na wateule wako. Utujaze na nguvu ya roho yako mtakatifu. Ninawaombea watoto wako wote dunia nzima wanaotusikia mahali mahali. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako pekee ukae pamoja nasi, e Bwana. Ulihudumie kanisa lako, useme na ulimwengu waziwazi. Utubarikie Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Alafu inua mikono yako tena, mpigie Mungu vigelegele. Haleluya. Hebu imba pamoja nasi korasi hii jioni ya leo. Hii ni Kwaresma, na tunapotafakari juu ya mwenendo mzima wa kutubu, kunyenyekea, kujipaka majivu na kutafakari juu ya ukombozi na asili ya wokovu wetu. Hebu imba pamoja nasi korasi hii. Haleluya. Muda mwingi nilipotea, si kufahamu msalaba wala tena muda mwingi nilipotea. Muda mwingi nilipotea. Ni kufahamu msalaba wala
sasa. Nilipewa, ndipo aliponifungua. Salabani lima lizikia napa tauzima sema deni la dhambi deni ya dhambi. Hallelujah. Salabani lili maliziki lili maliziki rukabiza sema deni la dhambi teni ya dhambi. Salaba, salabani, ilimalizikia, ilimalizikia, nehu, rukabisa. Nimesogea, nimesogea, nimesogea. Mesogea sema mtini pako tini pako unisafi unisafi kwa damu ya kwangi kwa kwako kwa. Nyosha mkono wako juu mwambie Bwana mesogea. Oh, nimesogea. Oh, yes. Nimesogea. Nyosha mkono wako kabisa umesogea kwa ajili ya Bwana. Hallelujah, hallelujah. Unisafi. Kwa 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 hallelujah. Nimesogea. Hallelujah. Nimesogea. Tini pako. Hallelujah. Tini pako. Unisafi kwa damu. Unisafi kwa damu. Kofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi. Mungu awabariki sana praise team. Mmetumika vizuri. Kazi yenu ni njema na ya baraka. Makofi mengi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Hallelujah. Mabibi na mabwana, nina heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Ibada ya Evening Glory. Ibada ya jioni. Inayoendeshwa kutoka usharika wa Kijitonyama.
Dayosisi ya Mashariki na Pwani, sehemu ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya radio na YouTube popote pale duniani. Jioni ya leo tunaendelea na semina yetu, lakini pia nipende kuwakaribisha sana wale ambao wanatusikia kwa njia ya radio. Kuna tofauti kubwa kutusikia ukiwa kwenye au kwenye kupitia radio au kwenye mtandao, lakini ukiwepo kanisani ni baraka ya pekee. Biblia inasema nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Kwa hivyo ninawapongeza ninyi ambao mmefika. Tena naona watu ni wengi sana leo. Hebu tumpigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Alafu naomba umshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo, ibada ya Evening Glory, the School of Healing. Mabibi na mabwana, pamoja nami naomba kutangaza tu kwamba mfululizo wa nakala za DVD na mafundisho ya semina hii zinapatikana pale nje. Kwa hiyo mara baada ya ibada hii unaweza ukapata nakala ya kwako. Leo ni siku ya saba ya mfululizo wa mafundisho yetu ya semina inayoendelea asubuhi na jioni, yenye kichwa kinachosema anwani yako. Anwani yako, your address. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na jioni ya leo tunataka kuendelea mbele. Na ninajua tunapozungumza juu ya anwani, tuna msingi wa neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 19. Biblia inasema naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba wa Yesu, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Na hiyo anwani iliandikwa kwa Kiebrania, kwa Kirumi na Kiunani, na watu wengi waliipata kuisoma. Wayahudi wakamwendea Pilato wakamwambia, usiseme, usiandike yule aliye mfalme wa Wayahudi, bali sema yeye aliyejiita kuwa ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akawaambia, niliyoandika nimeyaandika. Haleluya. Lakini katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 12, Biblia inasema kila mtu ana njia yake duniani. Kila mtu ana njia yake duniani. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kujiharibia njia yako duniani, na hasa hilo la kujiharibia njia duniani ndicho kitu ambacho pengine nitazungumza sana usiku huu wa leo kwa dakika hizi chache. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 13 kwa haraka. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amen kubwa. Bwana akamwambia Sauli, hata lini utamlilia Sauli? Bwana Mungu akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa nyumba ya Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda. Nawe utamtia mafuta yule mtu nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hivyo alivyosema Bwana. Akaenda Bethlehem, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao akasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu, akasema, yamkini masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadamu, akampandisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampatia, akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akampitisha, akapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, natazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yake ya mafuta, akamimina mafuta kati ya ndugu zake, akatoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Tafadhali, kama hautachoka, na sikuruhusu kwa mamlaka niliyopewa uchoke, soma pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 30. Nitasoma kwa haraka. Luka mlango wa 15 mstari wa 11 mpaka wa 32, na mimi natangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amen. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washirati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi ninakufa hapa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona yule kijana, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni hapa upesi vazi lililo bora mkamvike, tieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama aliyenona mkamchinje, nasi tule na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama na aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje kumsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama,
mimi nimekutumikia miaka mingapi hii wala sijaona wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe uu pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni mali yako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Amen. Tutulie tuombe. Baba, jina lako libarikiwe na lihimidiwe na kutukuzwa. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Mungu uliyesimama wakati uliposhuka siku za Elia, manabii wote wa Baali walinyamaza kimya. Unapotenda katikati ya watu, miungu yote inasimama. Baba, na kwa neema na kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu ya miungu katikati ya anga au ardhi au mahali hapa na wale wanasikiao, tunaisimamisha kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Basi nguvu yako imiliki na kutawala, na utiisho wako uende pamoja nasi. Kila sauti ya mpinga Kristo, sauti ya mashaka katika mioyo yetu, makelele ya masumbufu ya maisha haya, tunayanyamazisha kimya kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Na kila kitu kinyamaze kimya, nafsi pigayo kelele maumivu na mahangaiko ya maisha haya, na yanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nasi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, pigie Mungu makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya anwani yako. Anwani yako. Ninajua na nimesema tangu mwanzoni, kuna watu ambao, na jana nilikuwa naongea juu ya kichwa kinachosema the power of your address maker, nguvu ya mtengenezaji wa anwani yako, na namna ambavyo watengenezaji wa anwani na mtengenezaji wa anwani yako katika maisha yako alivyo na nguvu na neema ya kuamua namna ya wewe kuwa. Na tuliangalia mambo kadha wa kadha ambayo siwezi kuyarudia hapa. Unaweza ukaangalia kwenye library yetu ya ukatembelea kwenye YouTube. Lakini kutokana na neno ambalo tumelisoma hapa jioni hii ya leo, ninaendelea na kile kichwa kile cha jana kinachosema nguvu ya mtengeneza anwani katika maisha yako. Lakini nazungumza hapa kidogo juu ya kichwa kidogo kinachosema kubali kuingia katika mnyororo wa baraka za familia ili kutengeneza anwani. Kubali kuingia katika mnyororo wa baraka za familia kutengeneza anwani. Najua hapa hata mimi ninayehubiri kwenye familia sikuwa na huo mnyororo ambao naweza nikakiri nikasema kuna vitu ambavyo nilikuta projecti maalum au family industry, family business, family projecti ambazo nimeziendesha. Najua kesho na kesho kutwa nitaanza kuzungumza juu ya namna ambavyo wapo watu wakina Samueli. Wapo wakina Samueli walioingia kuwa makuhani bila kuwa wazawa wa ukuhani. Na sisi tupo watu wa namna hiyo ambao hatukukuta chochote, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametuwezesha. Badala ya kufikiri kuwa kupokea kama kutoka kwa address maker, lakini sisi wenyewe ni ma address maker. I know kuna watu wa namna hiyo. Lakini naanza na hili kundi ambalo kwa research za dunia, kama nilivyosema jana, mabilionea wengi duniani ni wale waliorithi family businesses. Wameanzia mahali fulani kwenda mahali fulani. Lakini nasema hivyo pia kwa sababu ya watoto wetu. Mimi inawezekana sikuwa na hapa kuwepo na plan endelevu ya baba na mama katika maisha yangu. Lakini mimi naweza kuwa na plan endelevu ya watoto wangu. Na hili litasaidia pia wale watoto ambao tunao katika maisha yetu. Jana nilisema ni muhimu sana. Na nilitoa mfano nikasema mnasoma watoto wangu wanaosoma vyuo vikuu, nawaambia kila siku wanasoma na Wahindi kuanzia form 1 mpaka master's degree. Lakini wakiitwa kwenye interview hawakutani na wale watoto wa Kihindi walio soma nao. Kwa nini?
plani za wahindi wa Tanzania ambao ni wahindi na waarabu na wengineo. Wana plani, wana strategic plani za familia. Wakitoka watoto wao kwenda kusoma, wanasoma kulingana na makampuni walionayo, maono walionayo, na wakitoka wanaingia kwenye family business. Punga mkono wako kama unanielewa. Hallelujah. Lakini sasa tunazungumza tena, na mimi nasema ni somo la religious economy, uchumi. Na unaweza ukalaumu sana serikali haizalishi ajira. Takwimu za dunia zinaonyesha ya kwamba 90% ya ajira haitengenezwi na government, 90% ya ajira inatengenezwa na familia. Wahindi Tanzania ni wengi. Ni wengi sana. Lakini uwezi kuwakuta wanarandaranda mtaani wakiomba, wakitafuta kazi. Kwa nini? Ndani ya familia zao wameenda na takwimu za kidunia na walifahamu mapema, na pengine baba zao waliwaandaa mapema katika hivyo. Lakini tatizo la Waswahili, na hili ndio shida. Mezungumza juu ya baraka za Ibrahim, baraka za Ibrahim juu ya Afrika na ahadi ya Mungu ya kubariki Afrika haitokei kwa sababu ya kuambiwa pokea. Hata ungenyosha mikono na nywele na kucha na kila kitu, hawezi kupokea kiasi hicho. Blessing ni process. Blessing ni process, ni maandalio. Lazima kuwe na process. Hata kama kuna nabii anakuambia ninakuombea, mwambie sawa, mimi nina mashaka ya kuitika amen kama hauna process. Tatizo la Waswahili ni kwamba wanafuta anwani. We mwenyewe ya baba yako na mama yako uliifuta. Mlikuwa mna nyumba Sinza, mmeuza mpaka yale mafiga. Kwa nini? Tunataka kugawana mali ya marehemu baba yetu na mama yetu. Mlikuwa wakazi wa Sinza. Address yako sasa umepanga Mbagala. Ulikuwa una address Kariakoo. Anwani yako sasa unaishi Mkuranga. Lakini anwani yako ilikuwa Magomeni. Sasa unaishi Kibaha. Alafu ameenda Mkuranga, ameenda Kibaha. Mimi nimekuwa mchungaji wa Kariakoo. Nimeona nyumba za urithi zikiuzwa pale Kariakoo. Lakini nataka nikuambie nyumba inauzwa milioni 700, bilioni 1, wanagawana wana familia, wanaenda kuzinywa pombe zote wa makahaba, wa machangudoa, wa kuchunwa, halafu wanaenda kupanga nyumba. Sio kujenga, kupanga nyumba. Charambe. Anwani yao ya kuishi Kariakoo, miaka yao yote wamekuwa wakisema kwetu Kariakoo. Lakini anwani yao wameifuta. Wanagawana mpaka wewe chukua dera, mimi nipe mtandio wa dera. Yani hawaachi kitu. Sasa kama babu zao walitengeneza anwani ya familia, wakawahi pale Kariakoo City Center, wakawahi kule posta, wakawatengenezea anwani, watoto wanakuja kuuza mpaka kila kitu, halafu wanaondoka. Wakiondoka hapo, usifikiri ya kwamba wameondoka wana future. Ni kama yule mwana mpotevu. Na nimesoma hiyo somo la mwana mpotevu kwa maana ya kwamba kuna mambo ya kiuchumi yapo kwenye hiyo teksti. Na Mungu atanipa nafasi pengine ya kufafanua. Lakini nataka kujenga katika msingi huu. Sasa watu wengi wameharibu anwani zao. Mahali ambapo ulipaswa kuwa haupo. Ni tofauti sana na mababu ambao walisimama. Asubuhi nilitoa mfano, nasema mababu wengine ilibidi mpaka wapige mkwara wa laana. Atakayeuza shamba hili ole wake. Lakini leo ndio tunaweza kwenda Iringa bila mkwara. Yani hakuna. Mi babu yetu alipiga mkwara, hasema ni hata nikifa atakayeuza hili shamba ole wake, nitatoka kwa wafu anikute live. Bila mkwara huo hata mimi nisingekuwa na mahali pa kwenda. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini leo sisi hatuwezi kupiga mkwara. Kwanza hichi kizazi cha leo hakitishiwi nyau. Hiki cha leo hakiogopi hata laana. Lakini tunaweza tukatumia nguvu ya kisheria kwamba hiki kitu nimekitengeneza mpaka hapa, hakuna kuuza kisheria. Si wana ile agenda ya mali za marehemu kwenye matanga, wakikuta wanakutana na sheria iko pale. Na ni sheria, endelezeni. Mkishindwa kuendeleza, peleka kanisani, iwe mali ya kanisa, uone kama watauza. Lakini nataka kuzungumza nini? Tumechoka. Kwa sababu kama kungekuwa kunatengenezeka ajira,
ambako ndani ya familia ndiko kunakozalisha ajira. Wahindi wote na Waarabu wengi duniani, wengi duniani, ni wengi, sio kama ni wachache, wengi, lakini hawana shida ya ajira kwa sababu walijua mwelekeo wa dunia wa kiuchumi tangu siku nyingi. Waswahili ni mpaka wagawane, haki ya Mungu ni mpaka wagawane paka chupa ya kuwekea mafuta. Ni mali ya mama yangu, ni mali ya baba yangu, wanagawana. Wakimaliza kugawana wanapiga bei. Unakuta ni engineer alikuwa na machine, ni engineer ana magari ya kusombelea mchanga, visu ya nayadi za matofali. Wakikutana kikao kikiisha cha matanga, kesho yake usimamizi wa mirathi. Hakuna kwenye usimamizi wa mirathi, hakuna mpango endelevu kwamba hii kampuni au hii project itaendelezwaje. Yani wako tayari kugawana. Twatoa na roho ya Rabi toba kwa mali alizoacha baba. Na wakisha gawana wamefuta historia na umaskini is there. Unawezaje kwenda ukafikia kwenye kiwango cha kimataifa cha tusema kwamba familia ina special income? Hiyo haiwezekani. Tofauti sana na research za dunia, namna ambavyo dunia inaonyesha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Na jana nilisema hivi, kuna matatizo mawili hapa. Kuna tatizo la baba au mama ambaye hataki watoto kabisa wafahamu kitu anachokifanya. Tofauti na wakihindi, vikiwa vitoto vidogo vinaenda dukani, vinakaa pale vinaelewa ya kwamba biashara hii inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Waswahili hawataki wala mtoto afahamu. Hayo ni makosa niliongea jana, siwezi kurudia leo. Lakini nazungumza upande wa pili. Upande wa pili ndio shida kubwa mimi naiona pia. Kwa sababu hata watoto wa maskofu, hata watoto wa wachungaji ambao baba zao ni maskofu na wachungaji na sio walevi, wala hawawezi kukwaza familia. Lakini pia kuna watoto ambao wanakataa completely kuendeleza project za familia. Na wengine wanajifanya kuanza vya kwao. Lakini familia, ndani ya familia, kwa mambo madogo madogo pengine kunaweza kukawa kuna makwazo za kawaida. Ah, wengine nasema huyu mzee anatunyanyasa na mali yake, mimi nitamuanzia vya kwangu. Nakwambia unaweza ukaanza. Mabibi na mabwana, nataka niseme hivi, wapo watu ambao mmepata hiyo neema, najua sio wote. Lakini kuna watu ambao wamepata hiyo neema ya kukuta even project au family business. Kama umeikuta hiyo neema, na hasa wanafunzi na watoto wetu walioko vyuo vikuu au wengine walioko mahali mahali, nataka mnisikilize sawa sawa. Wengine hatukupata hiyo neema. Na ujua hata mhubiri anayekuhubiria au mwalimu anayekufundisha hakupata hiyo neema. Lakini kuna watu ambao umepata neema, ila mna mikogo, mna kiburi. Mna mikogo na mna kiburi. Kwenda kuanza jambo lako kuanzia kwenye zero. Tuulize sisi ambao tumeanzia kwenye zero safari ambayo tumepitia. Ni balaa. Kwa kama Mungu amekuwezesha ukajikuta una baba au mama mwenye mwelekeo, lazima uwe na adabu, uache bangi. Punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lazima uwe na adabu bila kujali mzee au mama anazungumza nini juu yako. Wengine maneno kidogo tu umeshakwazika. Yaani umeshajisikia ya nini bwana? Kama ni mali yake, ya nini bwana? Hata mimi nitapata, tafuta za kwangu nitapata. Ukishaona unaongea hivi, wewe ni failure plus plus. Unanyanyasa nyanyasa na nyumba. Nyumba. Hii nayo nyumba. Kuna nyumba nimegugu. Umezigugu, umeziona yako. Wewe umegugu kwenye kompyuta yako. Mimi nyumba, hii nayo nyumba. Mimi msinione hivi bwana. Mawazo ya bangi sasa. Mimi naweza kwenda kukaa New York. Naweza kwenda kukaa wapi? Tokyo, Japan, popote pale duniani. Mimi maisha gani haya bwana? Maisha. Haya maisha unakaa Kimara na unatuzingua. Nyumba umejenga Kimara. Yaani unasikia maneno ya ajabu ajabu unajiuliza. Vyovyote vile, nyumba ipo nyumbani. Unaona wazazi wamekuzingua, unaenda kupanga nyumba. Yaani hiyo ni saving. Yaani sijui hata nikuiteje. Umeacha very executive house. Nyumba ina na geti, umeenda kupanga, nisitaje maeneo ya watu nisije nikawadhalilisha. Punga mkono wako pamoja nami. Kijumba kimoja, choo cha kwenda na foleni. Ukimuuliza hivi unafanya nini hapa? Mamangu na babangu wananizingua nyumbani na mimi na geto langu siku hizi. Mwenda wazimu wewe, chizi. Umeacha very executive house.
una nyumba nzuri, kuna garden, kuna utulivu, kuna security, haulipi umeme, haulipi maji, kisa umezinguliwa. Usizinguliwa. Who are you, by the way? Halafu unaacha, unaanza kwenda kuhangaika na vitu ambavyo kiukweli unajikuta unafanyia kazi ugali. Unaweza kuja nyumbani unakula family food, unakula family dinner, unakaa na familia, unakula chakula cha jioni, hauna msongo. Lakini kwa sababu umejidai umechafukwa, umezibuka, unaenda kupanga, unaanza kula miogo kwa mama ntilie, mwisho unaweza ukafa paka na kipindupindu na maisha yako yakaishia hapo. Lakini huyo mtu anasema nasubiri tu huyo mzee. Yani ukishaona mtoto ametoka kwenye familia kama hiyo, anasubiri, ni kama huyu mwana mpotevu, nipe changu mapema, anataka chake kana kwamba aende akatumie. Maisha ndio haya, hatuna maisha mengine. Kuna vitu vya kipumbavu kama hivyo. Lakini nataka nikuambie, don't move from your family. Usiondoke kwenye familia yako. Na hata kama ulifanya makosa ya kuondoka, najua kuna wengine hapa wana majuto makubwa hata baada ya kuondoka kwenye familia. Don't move from the family. Usiache familia yako kwa sababu ya washikaji. Alafu unaweza ukakuta una rafiki yako hapo, yeye yuko kama mchungaji Kimaro. Hana foundation. Ni hana address maker. Yani hana anwani. Ni mbangaizaji ndio anategemea kuandaa, anavuruga anwani yako. Hao ni address killers. Ambia, msee anakuzingua zingua nini mwanangu mwana? Maisha yako huku. Chana nao kabisa. Yani mimi hata mimi wakwangu nimewaacha kijijini. Amewaacha kijijini manake hata nauli ya kuja Bongo hawana. Huyu wakwako aliyeko hapa ana thamani kubwa. Hebu inua mkono wako. Pigie Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Nasema hivyo kwa sababu kuna mtu ambaye amecreate chuki kwenye moyo wake juu ya family. Na makwazo hayana budi kuwepo. Ngoja tuende taratibu. Daudi ni miongoni mwa vijana ambao ni very active waliofanyiwa mabaya na familia. Mungu alimwambia Samueli aende kwenye nyumba ya Yese ambako kuna address. Na ukumbuke anwani ya Yese ilianzia mbali. Ilitokana na mama mmoja anaitwa Naomi. Naomi na Elimeleki wakaondoka, walikuwa wana watoto wawili, Mahaloni na Kilioni. Biblia inasema wakapata njaa, wakaenda Moab. Walipoenda Moab, wale vijana wawili wakaoa wanawake wawili wa Kimoabu. Mmoja anaitwa Ruth na mwingine anaitwa Orpa. Biblia inasema wale watoto wa Ruth wa Naomi wawili, Mahaloni na Kilioni, walikaa na wake zao miaka 10 hawakupata watoto. Biblia ninayosoma inasema wale vijana wakafa. Na baba yao Elimeleki alikuwa ameshakufa tayari. Naomi akabaki peke yake mjane akiwa na wakweze. Biblia inasema Naomi akawaambia wakweze, tafadhali muondoke mkatafute mahali pengine pa maisha mkaolewe. Na ninyi ni wa Moabu wala sio wa Israeli. Na mimi narudi kwetu Israeli. Biblia inasema Rutu akamwambia Naomi, Mungu wako ni Mungu wangu. Mahali utakapokwenda na mimi nitakwenda. Utakapozikwa na mimi nitazikwa. Biblia inasema na Ruth akaondoka na Naomi, wakaja mpaka nchi ya Israeli. Walipofika pale, Ruth akaenda kuokotea Naomi masazo kwenye shamba la Boaz, kwenye shamba la Boaz. Na akaja jioni akamwambia Naomi, mama, nilienda kuokota masazo, kwenda kutafuta masazo kwenye mashamba yaliyovunwa, kuokota mahindi sokoni na maharage. Na yule mama akamwambia, leo ulitoka shambani kwa nani? Haya, nilitoka shambani kwa Boaz. Akamwambia, basi Boaz ni ndugu yangu wa karibu. Akamwambia, nenda kwake. Akamwambia, mimi ni binti wa Naomi. Na ni binti ambaye nilikuwa nimeolewa na mtoto wa Naomi ambaye alikufa. Alipoenda basi hapo pakafanyika divine connection. Yule Boaz akamuoa Naomi. Akamuoa Rutu. Rutu akazaa mtoto akamuita Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese ndiye aliyemzaa Daudi. Address maker. The power of address maker. Biblia inasema huyu mama aliyekuwa ameteseka ndani ya tumbo lake, aliyekuwa anaangalia makaburi ndani ya tumbo kulipangwa wafalme.
Sasa sikiliza namna baraka zinavyokuja sasa. Ndio hapo niliposema ya kwamba kubali kuingia kwenye mnyororo wa baraka za familia kutengeneza anwani. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Biblia inasema hivi. Samueli akatumwa kwa Yese kwa sababu kuna address, kuna anwani iliyotengenezwa. Yaani mimi ujue nahubiri kwa uchungu sana kwa sababu ukumbuke ya kwamba mhubiri huyu anayehubiri namna hii na nilie na mzigo namna hii sina address. Yaani nilivurugwa kabla. Address yangu imekuja kuwekwa na Pilato. Unajua Wayahudi walivuruga address, Pilato akaja akaweka kibao. Na mimi hapa hata ukiniona nahubiri ni kwa anwani ya Pilato. Lakini kama ni Wayahudi walishanivuruga, walishaniweka katikati ya majambazi mawili na tukisomeka wote tunaonekana majambazi. Yaani ujue ninahubiri kwa uchungu. Sio kwamba na raha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani sio kwamba na raha. Hakuna mtu ana raha na dhiki. Dhiki ni kisio cha kuonea raha. Sasa Biblia inasema kulikuwepo na anwani iliyotengenezwa kwa gharama ya utasa wa miaka 10 ya hawa wakina dada. Ilitengenezwa anwani kwa gharama ya miaka 10 ya njaa. Ilitengenezwa anwani kwa miaka kwa mauti ya watu watatu, Elimeleki, Maaloni na Kilioni. Gharama ya kutengeneza anwani ilikuwa imeshalipwa. Samueli anatumwa kwenye nyumba ya Yese ina anwani, ina address. My God, my Lord. Mnaheri ninyi ambao Mungu aliweka anwani kwenye maisha yenu. Halafu unaletea nyodo hapa, unatembea kimlegezo, unajidai kuleta kiburi. We, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Halafu washindwe angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Unaleta mikongo isiyokuwa na maana. Wala mhubiri wa jioni ya leo, sikubembelezi popote ulipo. Yaani hapa siwezi kukubembeleza. Biblia inasema Samueli akatumwa kwenda nyumbani kwa Yese kwa sababu kuna address. Akamwambia nenda kwa Yese Bethlehem. Kwa miaka zaidi ya 20 nilikuwa nikiandika anwani ya wafalme kwenye hiyo nyumba. Nenda kampake Daudi, kampake mtoto wa Yese mafuta. Sasa sikiliza. Biblia inasema hivi. Samueli alipoenda akabeba pembe, akamwambia mbona Samueli, Sauli akinisikia ataniua. Akamwambia no. Nenda chukua mafuta na pembe yako na dhabihu na ndama, sema unaenda kutoa dhabihu. Mungu naye ni mjanja. Wakaenda, walipofika akaulizwa, akasema nimekuja kutoa dhabihu. Akaenda kwenye nyumba ya Yese ambako kuna anwani. Hebu punga mkono wako pamoja nami, sema anwani. Rudia tena anwani. Na nyie mliovurugwa na Kiingereza sema address. Anwani, nyumba ya Yese Bethlehem. Ndio maana nimewaambia usikubali kuvuruga vuruga anwani yako kiraisi. Mungu atatuma baraka, anatuma kwa anwani, sio zinakuja kwa juu kama hizo za kubahatisha, kama kamari ile naiona inachezwa kila siku hapo, mara nguvu ya buku, mara sijui kitu gani. Sikiliza nikuambie. Alipofika kwa nyumba ya Yese, akamwambia Yese, tafadhali sheria ya Torati inasema watu wakialikwa kwenye dhabihu wajitakase. Takasa watoto wako. Yese akaenda akachukua watoto saba, akawatakasa. Sheria ya Torati, hauendi kwenye dhabihu bila kujitakasa. Kwa hiyo wakajitakasa, nazo zilikuwa ni siku saba za utakaso. 7 days. Wakajitakasa, wakamaliza, wakaenda kwenye dhabihu ya jioni. Walipofika, Samueli akachukua pembe ya mafuta, akamwambia Yese, pitisha watoto wako sasa. Wakapita wote saba, hakuna mtu. Samueli akasema, hivi nimemsikiliza Roho sawa sawa au nijisikiliza mwenyewe? Akamwambia, nina shida kubwa rohoni mwangu. Nataka nikuulize Yese, watoto wako ni hawa tu au kuna mwingine? Wameisha? Anasema, kuna mmoja anachunga kondoo, yuko porini, ni mdogo wao. Na kwa kweli wala kwenye hii program sikuwa nimemweka. Samueli akamwambia, hamtaketi mpaka mmemleta hapa.
wakaenda kumtafuta, wakamkuta huko ananuka shombo la mikojo ya mbuzi na ndafu, ananuka shombo la ndafu, hajajitakasa, hajawa prepared, akaletwa amechafuka samadi kuanzia kichwani paka miguuni. Wenzake wamevaa suti, yeye amevaa vazi la kichungaji, anarubega na mawe yake na kombeo. Amekuja jamaa amepinda kuliko dawa ya mbu. Alipofika pale, Biblia inasema hapo hapo Mungu akamwambia Samueli, huyu ndiye, anwani yangu inaangukia kwake, pake mafuta awe mfalme. Akainua pembe ya mafuta akampaka, akakubali. Sasa hapa nazungumza juu ya kukubali kwa Daudi kupokea pembe ya mafuta kwa ajili ya heshima ya ufalme wa familia. Mabibi na mabwana, hiyo ndio shida tulionayo kwenye jamii ya Kiafrika. Kwa sababu ingekuwa ni mtoto aliyemaliza university leo, umeandalia party na kwa bahati mbaya haukumconsider, halafu baadaye akajikuta yeye ndio anahitajika, mtahama hiyo nyumba. Yaani nyie mjue mtahama, mkatafute mahali pa kukaa. Mlinionaonaje hasa? Mlinionaonaje? Mkajipanga, mkavaa, mkaandalia, sherehe imetajwa, mimi mwenyewe hamkunihangaikia, hamkuniona wa maana, mkaniacha, mkanisusa. Kama ninyi mliona wana wa kazi gani na mimi nawaona namna gani hivyo? Kwa kweli kwenye reasoning, ukireason, kwa kweli hata Daudi alikuwa na haja ya kununa, lakini alikubali kupokea ufalme, akapakwa mafuta, akawa mfalme katika nyumba ya Yese. Ni watu wangapi ambao wamekataa ufalme katika nyumba zao kwa sababu tu ya mambo kadhaa wanayokutana nayo? Wengine makazini, wengine kwenye magenge, wengine kwenye WhatsApp, wengine hivi na hivi. Mambo ya nyumbani achana nayo bwana, nyumbani hakuna maana, mali ya familia achana nayo. Yaani watu wanajazana mambo yasiyokuwa na msingi. Haya yalikuwa ni makwazo ya wazi. Kwa nini waliandaa sherehe bila kumuita Daudi? Kwa nini hawakumuona ana maana? Kwa nini hawakumtambua? Kwa nini walitambua wengine halafu wakamsahau yeye? Lakini Daudi akawa humble, akainama, akapakwa mafuta. Kuna watu hapa ambao wamekataa ufalme katika maisha yao kwa sababu mbalimbali. Na kwenye familia, kwenye familia hapakosekani sababu ya makwazo. Haipo familia ya kichungaji wala ya kiaskofu wala ya muzaba, the same. Hakuna mahali ambapo utakosa makwazo, lakini lazima uwe na hekima namna gani unaweza kusolve that problems ambazo zipo katika jamii yenu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Wangapi kwanza wananielewa hapa? Kama unanielewa mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Unaonaje kama Daudi angesema nimekwazika? Unajua leo kuna watu wengi wana makwazo kweli nafsini mwao. Nimekwazika hata kwenye ndoa tu. Wanasema mimi ulinikwaza, hukunishirikisha akina mama au na waume zao. Hukunishirikisha, hukuniandaa. Kuna vitu vingine havina maandalizi. Ufalme unapokuja nyumbani hauna maandalizi wakati mwingine. Lazima ukubali kujoin. Unakutana na mtu anakuambia mimi mume wangu namshangaa, naona anaondoka anaenda kwenye site anarudi, mimi hakunishirikisha. Ungetaka ushirikishwe, utumiwe mjumbe wa serikali za mitaa au tukutumie malasusa aje nyumbani kwako ili ujue umeshirikishwa. What do you want? Sikushirikishwa, sikuambiwa. Kuna project kubwa inafanyika, yeye anahangaika na matembele yake, sijashirikishwa. Wewe ni chizi. Lazima ukubali kuingia kwenye baraka za familia no matter what kimetokea. Daudi alikuwa na sababu kabisa ya kusema simlijidai nyie mkaja. Kama ni mimi nakataa, narudi zangu kwenye kuchunga, ufalme apewe mwingine. Kama mnalazimisha, mimi siko tayari. Kwa nini? Hawakuniandaa, sikuambiwa. Sasa kuna watu hapa wanataka, yani wana excuse, sijui ni kuambieje. Yani wana excuse, na mpaka umeleta stress kwenye familia, umeleta msongo wa mawazo kabisa. Hukuniandaa, hukunifanyia hiki, sikushirikishwa,
si, na hasa hilo si kushirikishwa. Kuna na watoto wanataka washirikishwe, yani si kushirikishwa, hiki maamuzi yalifanyika si kushirikishwa, hiki kilitokea si kushirikishwa, hawa si kushirikishwa, si kushirikishwa. We ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Wewe ni part and parcel of that family. Unataka kushirikishwa kwa kiasi gani? Na kwa kweli imeleta shida kwenye familia nyingi. Mimi ni mchungaji na kazi yangu ni kuangalia familia nyingi. Lakini hili neno la kushirikishwa ndio linabeba nafasi kubwa. Huku nishirikishe. Huku niandaa. Sikuwa nimejua. Jamani. Hata hii nyumba inapigwa rangi, mafundi wako hapo nako tukuambie asikushirikishwe. Sogeza kabati mafundi wapite. Usilete matatizo kwanza tushavurugwa, hela zenyewe zinapatikana kwa shida. Tafuta hela kwa shida bado hujakaa vikao vya kushirikisha saa ngapi? Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Wewe jichanganye bwana. Jichanganye kwenye familia. Kadiri inavyokwenda jichanganye. Daudi akaja akawakuta wao wamevaa vizuri, wao wameshatakaswa, yeye hajavaa vizuri, ananuka shombo, hajaambiwa, naye akajiingiza humo, akatengeneza anwani. Daudi akazaa Suleimani mfalme na wafalme, na Mungu akaapa akasema kwenye kiti cha Daudi hatakosa mfalme katika maisha yangu. Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Yeah! Wamama hata vigelegele hawatapiga, manake ndio waathirika wa kushirikishwa. Hawa ndio waathirika wakuu wa kushirikishwa. Si kushirikishwa, si kuambiwa, si kuandaliwa, for what? Mna balaa kubwa kweli. Lazima uone kuna vitu vingine vinatokea kwa bahati, kwa neema. Kuna vitu vingine vinatokea wala hatukuwa na huo mpango wa kiasi cha hivyo. Da Samueli kuja kuleta ufalme hapakuwa na mpango endelevu. Sasa Yesu hakuwa na huo mpango wa hivyo, lakini ufalme ulikuja. Sasa wengine mmekuwa na vikwazo, ni kufikiri, ni kuweka vikwazo. Yaani utafikiri unatoa banda, unatoa container bandarini. Mama anataka kufanya kitu, baba ndiye ataleta vikwazo vingi. Sasa ulitakiwa uniambie tangu mwaka jana. Wewe usinikasirishi. Tangu mwaka jana unataka uambiwe. Are you crazy? Mabibi na mabwana, nasema hivi kwa masikitiko makubwa sana. Namna ambavyo watu wengi wana shida kuingia kwenye family planning, kwenye family project kwa sababu ya vitu vichache vichache. Na mimi nimerudia tena kusema angalau tufike mahali pa kubadilika. Badala ya kufikiri kwamba mtu mmoja, baba au mama kwenye familia, aliyekuwa address maker anapofariki kwenda kutafuta mirathi ya kuuza vitu, fikiri namna ya kuviendeleza. Angalau itatengeneza ajira kwenye maisha yetu. Mimi nakumbuka historia ya Toyota. Toyota ilianza mwaka 1933. Hiyo kampuni ya Toyota na magari ya Toyota mnayoona leo hapa Tanzania. Na founder wake aliitwa Kiichiro. Aliitwa Kiichiro Toyoda. Mwanae alipokuja kuchukua kampuni ya baba yake mwaka 1937 ndiye alirekebisha hilo jina kutoka kwenye jina la ukoo Toyoda, akaweka Toyota kwa sababu ya mambo ya kukusanya kodi na vitu kama hivyo. Lakini founder ni baba yake. Mwaka 1933 alianza kampuni kwa fedha kidogo tu, na akaanza kuendesha kampuni, na baada ya muda mfupi mwanae aliteki place. Alianza kampuni akiwa mtu mzima sana. Baadaye mtoto wake aliteki place mwaka 1937. Na mpaka leo Toyota ina miaka 85. Kampuni ya Toyota ina miaka 85. Still ina survive. Imeweza kwenda dunia nzima. Ni kwa sababu baraka za Ibrahim ni continuously. Ibrahimu akamwachia Isaka, akamwachia Yakobo. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Kama kuna taifa la Israel lina exist leo, lilipita kwenye vizazi vingi. Baraka za Ibrahimu sio kuuza mirathi. Hebu punga mkono wako pamoja nami.
Baraka za Ibrahim sio za kuuza mirathi. Kama Yakobo angeuza na Isaka akauza, blessings zingekomea pale. Lakini leo kuna taifa la Israel kwa sababu walipass from one to another, mmoja kwa mwingine wakapokezana, na mwisho kukatokea taifa la Israel. Leo tuna Toyota mpaka inaleta magari mpaka huku kwetu Manzese. Kwa nini? Ilianza miaka 85 iliyopita. Mbona haijafa? Familia inaongoza. Imeleta ajira ngapi duniani? Wako mafundi wangapi leo? Wako watu wangapi wanaofanya biashara za Toyota? Wako mamilioni ya watu wangapi duniani ambao hii familia imewatengenezea ajira kutoka kwenye Toyota? Leo tuna kampuni kwa mfano ya Sony. Sony ilianza mwaka 1945 na ni family name, na imeendelea kwa family trademark hiyo hiyo, na imeenda dunia nzima mpaka leo. Hivi sisi Waswahili tuna matatizo gani? Nilikuambia asubuhi, hata kama ni banda la mama ntilie, pika sawa sawa. Hakikisha kwamba mtoto wako una kitu unachomwandalia kesho aweze kupaki vyakula, awe mtu mmoja wa maana. Peleke university asome, afike mahali aweze kuwa na kitu cha kipekee kupitia kwenye mikono yako. Unaweza kurithisha. Lakini kama tutauza vyote kwa sababu marehemu ameondoka, tukauza vyote tuanze moja, hakuna kitu kitakaa kitokea hapa duniani. Hakuna kitu kitakaa kitokea kwenye familia. Na mimi nataka nikuambie, hakuna kitu kinachozalisha ajira. Leo tuna teknolojia ya ndege kwa mfano. Ilianzia kwenye familia ya Wright Brothers pale Marekani. Hao ndio walikuwa vijana waliokosa elimu ya chuo kikuu. Walianza kutengeneza baisikeli na kuziba pancha. Hao ndio walitengeneza teknolojia ya ndege ambayo imeajiri maelfu na mamilioni ya watu duniani. Imerahisisha dunia. Lakini ni from the family kunatokea nguvu kubwa. Dunia nzima inategemea ajira from the family. Sio kutoka serikalini, kinyume cha Watanzania. Na elimu ya Tanzania na elimu ya vyuo vikuu inawaandaa watu kama utumwa, watoke tu waende serikalini, watoke waende kwenye mashirika ya umma. Lakini kwenye familia ndiko kunakotengenezwa ajira kwa 95%. Punga mkono wako pamoja nami. Tatizo sasa ni kukubali kuingia. Tupate nani akina Daudi ambao watakubali kuingia ndani ya baraka za familia bila mtima nyongo? Mimi nilikwenda Kenya. Kabila la Wakikuyu wako kama Wanyakyusa wa Tanzania, wako kama Wachaga wa Tanzania. Ni watu wanaopiga kazi balaa Wakikuyu. Kwa hiyo nikakuta mtoto mmoja wa Kikuyu mvulana, baba yake alimwambia anioshe gari. Alikuwa ametoka amekuja pale, nafikiri alikuwa anasoma form 3. Baba yake akamwambia osha gari pale nje. Akamwambia father, no. Kwa nini usitafute kijana mwingine? Kuna boy shamba, kuna nani? Akamwambia no. Wewe ukaoshe gari. This is my home. This is my house. Yeah. Nyongo ikapanda kichwani. Ameninyanyasa na nyumba, ameninyanyasa na mali yake. Unajua huo ni uenda wazimu. Basi hatukujua. Yule mtoto akamaliza masomo yake ya form 4. Anapaswa kwenda form 5 na 6. Akachaguliwa na serikali. Alipo akapangiwa shule ya form 5 na 6 ya serikali. Uko porini, uko kijabe ndani. Sasa baba yake akamwambia no, na kupeleka vere kiseka tibusu, akamwambia hela zako sizitaki. Mtakwenda kivyangu vyangu. Akaenda kwenye shule ya upili ambayo ina kunguni, maharage. Ukumbuke tangu amezaliwa hajawahi kula hivyo vyakula. Ni mtoto wa mboga saba, mkono unatembea kama anacheza draft. Paka anaingia kingi, akirudi anapaja. Sasa ameenda kukaa mahali, anajua maisha ni simple like that. Babake akamwambia it is okay, just go there. Ameenda pale miezi mitatu, semester ya kwanza utumbo umetoboka matobo, vidonda vya tumbo mpaka anaharisha damu na kutapika damu. Babake ameenda kumchukua, amemleta hospitali ya Kenyatta, anamtibu, anapona, anapata nafuu. Anamwambia baba, sitaki kwenda shule yako. Ela yako usinilipie. Ana akili ya hesabu, ni bingwa, anategemea kuwa daktari. Lakini ameingia na kinyongo. Ndio watoto wetu hao. Ameingia na kinyongo. Uliniambia siku ile nikuoshe gari. Hicho tu. Nilipokuwa Nairobi pale na seminar St. Mark, ambako ndiko kuna kwa matajiri wa Nairobi, nikaletewa yule mtoto kanisani. Ametoka kwenye operation. Najaribu kumplease, tafadhali.
Hata kama baba alisema anakuandaa wewe kufanya kazi kwa mikono ni muhimu. Anaambia no. Ameninyanyasa bwana. Ameninyanyasa. Ninamtengenezea anwani. Hivi ya kwako unaenda kama kuna nyingine imeshaandikwa na kalamu ya wino. Hiyo ya kwako unataka kwenda kutengeneza unaandika na chaki. Na upepo tu unafuta. Bia never. Nikajaribu kumbembeleza yule mtoto hakunielewa. Kiukweli hakunielewa. Akaonyesha kiburi cha uzima. Baba yake akasema okay, arudi huko huko. Alipofanyia operation akarudi. Alipoenda baada ya hapo miezi sita nyingine operation utumbo unakatwa mara ya pili. Mara ya tatu utumbo ulipokatwa yule mtoto alifariki. Yako wapi maono yake? Huko wapi udaktari aliyokuwa anataka? Iko wapi address aliyokuwa anataka kuitengeneza? It is too hard to start yourself. Even Jesus himself amereceive kutoka kwa baba yake. Are we together? Hata Yesu mwenyewe amepokea kutoka kwa baba na kila mara amekuwa akisema baba yangu alinituma, baba yangu ameniambia, baba yangu yuko pamoja nami. Siku ya kuwa msalabani baba yake alimwacha kwa sababu kwenye msalaba ni mahali pa dhambi na laana. Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Alilia kwa mara ya kwanza kutengana na baba yake. Akapata kiu, wakampa maji akifikiri amepata kiu cha maji. Wakampa siki wakifikiri amepata kiu cha maji. Lakini aliona naona kiu kwa sababu nimetengwa na baba yangu. For the first time natengwa na baba yangu. Wakampa sifongo iliyochanganyika na siki. Baadaye alikuja kujua haikuwa kiu ya maji pale aliposema Eloi, Eloi lama sabaktani. Baba yangu, baba yangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? For the first time. Wewe umeenda kiraisi. Umelipuka, umechefukwa. Mlio chefukwa mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mikono yako, pigie Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Mabibi na mabwana, nafasi haitanitosha jioni ya leo. Nitazungumza kesho asubuhi juu ya mwana mpotevu. Na uone kati ya mwana mpotevu aliondoka akafanya critical evaluation, na nitazungumza kidogo juu ya yule wa pili ambaye alikataa na akatia mgomo wa kuingia kwenye familia. If God willing, tomorrow morning. Just stand up please. Time is over. We are going to pray. Sasa nasukumwa hapa, nasukumwa. Kuna watu. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Kuna watu ambao kwa neema ya Mungu, kwa neema, nasema ni kwa neema. You have a plan. Umeanza kitu na ungetamani kikae vizazi baada ya vizazi. Na una watoto. Pengine hata wengine ni wadogo hata wako chekechea. Lakini una maono kwa ajili yao. Nataka uwataje kwa majina yao kwenye madhabahu hii. Popote ambako unanisikia. Lakini pia wataje kwa kuwaombea. Wataje kwa kumwambia Mungu, ninaomba uwashike. Uniunganishe mimi na watoto wangu. Na isitokee ile kugawanyika. Ambao ni mgawanyiko unaoleta ufukara na mateso kwenye familia. Mungu akusaidie unapoomba kwa ajili hawa watoto. Lakini una plani kubwa kabisa. I know myself kwamba kila mmoja hapa ana plan. Lakini kuna vitu ambavyo pengine unaviona, pengine kabisa unaviona kama kwa kweli kuna mambo ya kimgawanyiko kwenye familia yetu. Hebu njoo hapa mbele. We have to pray for you. Nataka niombe kwa ajili yako. Lakini wale wengine pia ambao unasema nataka kuwasogeza watoto wangu kwenye madhabahu. Kwa kweli tuna maono makubwa na tunatamani wafike mahali fulani. Lakini kuna address killers university, kuna address killers kwenye mashule ya sekondari, kuna address killers mahali ambao wanawasubiri wawapandikizie chachu. Kuna wengine ni wajomba, wengine ni mashangazi, wengine ni watu wanaowapandikizia sumu ya kuwaondoa nyumbani. Na wengine wanapotezwa, wanapotoshwa, wanaambiwa usifanye hiki, usifanye hiki. Hebu Mungu afanye kitu katika maisha yetu. Inua mkono wako juu pamoja nasi. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba kwa ajili ya wale ambao ni address makers. Tapata nafasi ya kuzungumza juu yao siku ya kesho kutwa, lakini siku ya kesho jioni. Lakini ngoja saa hii tuombe. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Umesema na moyo wangu juu ya maisha yangu na future yangu na hatima ya maisha yangu. Ninawainua watoto wangu hivi leo wote kwa majina yao. Ninainua uzao wangu, e Bwana, kwenye madhabahu hii.
ninasimama kinyume kabisa na maroho ya ufukara na jangwa na mateso na huzuni na laana. Kila mgawanyiko, kila hasira, kila chuki, kila ugomvi ambao umewepo kwenye familia yetu, kwa hila ya adui uliopandikizwa kwa namna yoyote ile, tunavunja jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninainua mipango yangu yote kabisa, mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Ninakuomba ewe Bwana, unipe maisha marefu, unipe maono, unipe mawazo yenye malengo ya kufikia maono nilio nayo, na uzao wangu nyuma yangu na waitwe heri na wabarikiwe vizazi vingi baadaye, na viitwe heri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ugomvi, kila hasira, kila chuki, mapepo ya chuki na kutusambaratisha, maroho ya kichawi na maroho ya umaskini yaliyotupa kwenye familia kwa ajili ya kutusambaratisha, kwa damu ya Yesu tunavunja hayo maroho. Magonjwa ya kila namna, magonjwa ya familia yanayotufisha na kutuua na umri mdogo, kansa, kisukari, presha, kichaa na kila magonjwa, kwa damu ya Yesu toeka tangu sasa, achia maisha yangu, toeka hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, inua tu sauti yako, omba, omba pamoja nami, piga kelele wala usinyamaze. Waombea watoto wako kwa majina yao, wataje mbele za Bwana. Omba kwa ajili yako, kataa yale magonjwa ya familia, ukichaa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari na presha, magonjwa ya kila namna ambayo yameinuka kwenye familia. Hebu inua, inua, inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Ng'oa hayo mapando ya kipepo, ondoa vifo vya ajali mahali ambapo familia inapata maajali ya kuvunjika vunjika na pirimachua death. Hebu vunja maroho ya utasa, wengine wanashambuliwa na tabia za ulevi, za umalaya, na HIV imeangusha familia na imeua watoto. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua sauti yako, omba. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ewe Bwana, ninaziombea familia hizi, watoto wako hawa wote kwa majina yao, walioko hapa na wale wanaonisikia pote duniani. Baba, kila aina ya magonjwa yanayofisha familia, maroho ya hasira, chuki, balaa, mikosi, mapepo, majini, mauti yaliyotupa kwenye familia hii, ninavunja hayo maroho ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya kisukari, presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa yote, makupata mastroke na kila aina lana ambazo zinatembea kwenye mifupa, kwenye nyama na misuli na chembe za damu. Baba, ninapitisha damu ya Yesu kwenye maisha yao, ninalipa gharama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Manguvu yote ya giza, maroho ya mauti na lana, kila aina ya maagano ya kipepo, manguvu yote ya kuzimu na maroho ya uharibifu, laana za kila namna ambazo zinawashikilia watu hawa, toeka kwa jina la Yesu. Mapepo, majini mahapa, mapepo makata subiani, toka na achilia moto, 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 fire, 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 moto wa Jehova. Ninaangusha kila ngome, maroho ya masaidiano, chivue kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea watoto wako hivi leo, ninaachilia damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Nawaombea watoto wetu, ewe Bwana, uzao wetu, mfalme, ambao wazazi hawa wanawatengenezea anwani, naomba uwape maisha marefu, wala wasife ujanani, watoto wao wasibaki kuwa yatima, wala wasibaki kuwa ombaomba. Ninaombea kazi za mikono yao Baba, wanapotengeneza anwani za familia, ruhusu damu ya Yesu Kristo inenayo mema nayo ikanene mema kinyume cha mabaya yote.
kila aina ya manguvu ya giza, maroho ya mauti, roho za chuki na hasira, maumivu ya kila namna, Baba tunavunja hayo matambiko na maapizo na manguvu ya giza, tunangoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana wabariki watoto wako hawa, uwafunike na damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mapaa yote. Baba uwashike na mkono wako wenye nguvu, na mkono wako ulio hodari. Naziombea familia zote, naiombea project business plans walizo nazo, family businesses ambazo wanazo mahali mahali. Baba tunawaombea, tunawafunika na damu ya Yesu. Naziombea zile plani, naziombea hizo biashara, naziombea miradi, zile biashara za familia. Ninaziombea hivi leo, ewe Bwana, uziongeze uzikuze, Bwana ukawapandishe kwa viwango vingine. Ninawaombea majina ya biashara zao, hazitakufa ewe Bwana. Wape neema Jehova Elishadai, wabariki waingiapo, wabariki watokapo kwa damu ya Yesu Kristo. Bariki njia zao na mapito yao, damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mapaa yote. Wabariki waingiapo na watokapo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Jehova, jioni ya leo ninawaombea watoto wako. Saa imefika wanapoondoka hapa, naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Naomba ubariki njia zao na mapito yao, bariki familia zao, uso wako uende pamoja nao, washike na mkono wako wenye nguvu. Bariki njia zao zote na mapito yao, tangu sasa na hata milele. Amen. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Hallelujah. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi, na nguvu ya Mungu iende pamoja nawe. Mungu awabariki uzao wako na watu wa nyumbani kwako na uzao wako. Naomba sasa uchukue sadaka yako kwa haraka. Chukua sadaka inayogusa moyo wako, lakini chukua sadaka ambayo unasema ina value. Ninapoenda kuangalia mambo ninayotaka kuestablish na majina ya watoto wangu ninapopeleka kwenye madhabahu ya Mungu, naomba uchukue sadaka nzuri. Wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube, wanaotusikia kwa njia ya radio, na ninyi mlioko hapa, chukua sadaka unayosikia Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani. Sadaka ni roho ya baraka inayosema ndani ya mtu. Chukua sadaka yako, na naomba usimame pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Simama, simama, simama. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninawafunika na damu ya Yesu. Ninaomba uwalinde. Zikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo saa hii wanakutolea. Bwana, ukabariki kazi ya mikono yako, ukaonekane katika mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, na watoto wao na uzao wao, yale maono walio nayo ya kifamilia. Mungu, anza kufanya kitu katika maisha yao. Bariki project hii, uipe maisha marefu, wala haitauzwa na benki, wala haitafilisika wala kufilisiwa. Bwana, ubariki kazi za mikono ya watoto wako na uzao wao nyuma yao, wabarikiwe hivyo waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa, na iandikwe anwani kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Haleluya. Naomba tuketi na uchukue sadaka yako nzuri. Tumefika mwisho wa ibada hii. Wakati unaomba, hakikisha umetoa sadaka yako unapoelekea nyumbani. Kesho asubuhi neno litaendelea pale nje, pale mlangoni mwa kanisa pana nakala ya mfululizo wa mafundisho ya DVD hizi. Ni muhimu sana kuweka library. Mungu akubariki na tuonane kesho asubuhi. Amen. Yangu ya dhambi.